Welkom! Vandaag leren we hoe je verlof kunt aanvragen op het werk. Hier vind je professionele zinnen om vakantie en verlof aan te vragen. Ningependa kuomba ruhusa. Ik wil graag verlof aanvragen. Ningependa kuomba ruhusa. Ningependa kuomba ruhusa. Je, ninaweza kuchukua likizo? Mag ik verlof opnemen? Je, ninaweza kuchukua likizo? Je, ninaweza kuchukua likizo? Kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Van maandag tot vrijdag. Kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Wiki ijayo. Volgende week. Wiki ijayo. Wiki ijayo. Nahitaji siku moja ya kupumzika. Ik heb een vrije dag nodig. Nahitaji siku moja ya kupumzika. Nahitaji siku moja ya kupumzika. Kwa sababu za kibinafsi. Om persoonlijke redenen. Kwa sababu za kibinafsi. Kwa sababu za kibinafsi. Kwa ajili ya tukio la kifamilia. Voor een familieaangelegenheid. Kwa ajili ya tukio la kifamilia. Kwa ajili ya tukio la kifamilia. Kwa miadi ya daktari. Voor een doktersafspraak. Kwa miadi ya daktari. Kwa miadi ya daktari. Je, wiki hiyo inapatikana? Is die week nog beschikbaar? Je, wiki hiyo inapatikana? Je, wiki hiyo inapatikana? Je, ninaweza kuangalia ratiba? Kan ik de planning controleren? Je, ninaweza kuangalia ratiba? Je, ninaweza kuangalia ratiba? Nitakamilisha kazi zangu kabla ya kuondoka. Ik maak mijn werk af voordat ik vertrek. Nitakamilisha kazi zangu kabla ya kuondoka. Nitakamilisha kazi zangu kabla ya kuondoka. Nitakabidhi majukumu yangu. Ik draag mijn taken over. Nitakabidhi majukumu yangu. Nitakabidhi majukumu yangu. Asante kwa kuidhinisha. Bedankt voor het goedkeuren. Asante kwa kuidhinisha. Asante kwa kuidhinisha. Nashukuru kwa uelewa wako. Ik waardeer uw begrip. Nashukuru kwa uelewa wako. Nashukuru kwa uelewa wako. Nitarudi Jumatatu. Ik ben maandag terug. Nitarudi Jumatatu. Nitarudi Jumatatu. Tutaonana baada ya likizo yangu. Tot ziens na mijn vakantie. Tutaonana baada ya likizo yangu. Tutaonana baada ya likizo yangu. Oefen nu met het professioneel aanvragen van verlof. Jouw beurt. Ik wil graag verlof aanvragen. Ningependa kuomba ruhusa. Ningependa kuomba ruhusa. Jouw beurt. Mag ik verlof opnemen? Je, ninaweza kuchukua likizo? Je, ninaweza kuchukua likizo? Jouw beurt. Voor een familieaangelegenheid. Kwa ajili ya tukio la kifamilia. Kwa ajili ya tukio la kifamilia. Jouw beurt. Is die week nog beschikbaar? Je, wiki hiyo inapatikana? Je, wiki hiyo inapatikana? Jouw beurt. Bedankt voor het goedkeuren. Asante kwa kuidhinisha. Asante kwa kuidhinisha.
Uitstekend, nu kun je professioneel verlof aanvragen. Klik op de link in de beschrijving om deze les te oefenen.